I want to wish you well, Bwana Kimngok, and there will be a lot of work. Kutakuwa kuna kazi mingi. Naomba nyinyi, musione huyu mungwana kama ni kijana mdogo. Yeye ni governor. Yeye ni deputy governor. Eh? Agonda ibendane nyine ko ne. Pane ibene weri. Kimnyige we na muno we. Eh? Yeye ni mtoto yangu, si ndio? Lakini hata kama yeye ni mtoto yangu, yeye ni deputy. Mina mwambia wewe your excellency deputy governor. Hata nyinyi muone yeye kama nani? Muone yeye kama nani? Usione yeye kama mtoto yako. Kama wewe ni climate, usione yeye kama ni mtoto yako. Kama wewe ni kabla lach, usione yeye kama ukienda kwa ofisi yake unafanya nini? Unaheshimu, si ndio? Na nikituma yeye huko kwako, ujue ni governor amekuja, sio kijana. Sawa sawa. Mimi naona Kipsoi hapa anafurahi kidogo kwa sababu yeye ni rika moja na yeye. Ni bagole? Lakini hata kama ni bagole usifikirie mlikaa kwa mawe moja sasa. Yeye ni governor. Namna hiyo. Na atakuwa anakuja kufanya kazi kabisa. Maafisa yangu, my officers, whether you are older than Felix, or you are equal in age, or you are younger, know that he is your boss. And you must give him the respect that he... Namna hiyo.